بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي الله، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، إن شاء الله تعالى الكتاب تكايد كتاب والقواعد الأربع أمبيكم أن رسالة لدوسانا كبيسة Jero Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kanema togola ni tarehe mirongo midi ambayo kwamba na mnane mwezi ambayo kwamba Dhulqa'da mwezi wa 10 na mwenga mwaka ni 2000 ambayo ni 1400 mirongo mitatu na mnane katika miaka ya Kiislamu Hijria, ama miladi ambayo kwamba ni tarehe mirongo midi mwezi wa 8 August 2000 ambayo kwamba 10 na mfungate siku ni siku da hadi mtondo asubuhi majira ya Afrika. Insha Allah Taala na chukonga kitabu chikitangu al-qawaid al-arba, kitabu cha aqida, kitabu hicho ambaye kwamba chi asa aswa ama chi alifu ambaye kwamba al-allama ambaye kwamba Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab ابن سليمان ابن احمد التميمي رحمه الله تعالى رحمه واسعه نومنا حارسه ان شاء الله تعالى من يزم الله سبحانه وتعالى كنبا تغولا جرو ان شاء الله تشكر رساله هيو نامبي kwamba hivyo mkutama na risani gause katika darasa mbili peke yake sikunga ambaye kwamba ikanige ukira ashantali male liana risala do sana kabisa lakini fahamu yake na utamaduni wake ndani ambaye kwamba kuzungumza ni mengi na mengi sana kabisa. Sheikh Muhammad Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala tarehe yake ndodo ambaye kwamba alipitisha kulanga Sheikh ambaye kwamba kerekwa 1000 ambaye kwamba mboko na 15 katika ambaye kwamba miaka ya Kiislamu en kafa 1000 ambaye kwamba mboko 2 na mtandatu katika miaka ya Kiislamu. Kwa hivyo wakati akafa na miaka ambaye kwamba mrongo 9 na umwenga ambaye katika miaka hiyo ni afire. Shaka yuna ambaye kwamba kapingwa mara nyingi sana kabisa paka pakajero ambaye kwamba wemeso wampinga wamgamba wahabia asali yake ambaye kwamba wahabia na kwamba ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ye naketangwa Muhammad ibn Abdul Wahhab ambaye kwamba naketangwa hivyo ibn Sulaiman ibn Ahmed at-Tamimi rahimahullahu ta'ala na haris ambaye kwamba ni Mwarabu, ambaye kwamba ni Msaudia, ni mtu ambaye kwamba alim sana kabisa, na hapo pia kafidha Qur'ani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yeye ambaye kwamba ana miaka 12 kaanza kuingia mwezi halaka kusoma vitabu, kutafsiria vitabu, kutangaza vitabu misigiti, ana miaka 13 na ni mwana ambaye kwamba adaga aonekane ambaye kwamba na khairi nyingi sana kabisa. Sheikh Marka wakati naye yao zamaniza ambaye kwamba naye yao yeye nemeso shirika nyingi sana kabisa katika Saudi Arabi ama Jaziratul Arab ambaye kwamba ulimwengu wa Kiarabu ni ambaye kwamba Sheikh Adaga kama na shirki hiyo kwa alifa vitabu vya shirki vikuzungumza shirki aleta ya Qur'ani na hadithi ya Mtume Muhammad alayhi wasallam shirki ambaye kwamba ipinge ni ambaye kama maghurafi ama na watu wake wote ambaye kwamba hawana ilmu na wengine ambaye kwamba kumwona mbangayo na ambaye kwamba apinga Uislamu. Wakatuma ka Sheikh ambaye kwamba pia yalinoa sumbula sana kabisa bali kusumbula kwake kugaluka ambaye kwamba wekoise kwa Saudi Arabia isindu ambaye kwamba waanza kumlaana Sheikh ambaye kwamba mwezi wa mlaane lakini laana yao pia mwisho wake geuka kwamba laana ya kasara. Alim wa Hindi ambaye kwamba yani mwanachioni katika wa Hindi India ambaye kwamba nani alim wake kapata message mbali mbali ambaye kwamba kuna mtu akuita kwa Muhammad Abdul Wahhab yani hata mtu Muhammad hakumunga hakutenda vino mkapingu Uislamu kitu kama hiyo hamoni ile anaamba katakugambi watu risala hiyo. Sheikh ambaye kwamba anaanza msikiti kila wakati wose kusoma darasa dake
amlaana shekau yambe kwamba akulongiwa alabila Saudi Arabia, yani kwamba akutangaza Uislamu na akupinga Uislamu, kitu kama hiyo. Siku kama ambe kwamba shekhe wa Hindi ya alimu wake yeye kutafsiria kitabu msigiti mdani, Sheikh Muhammad Abdul Wahhab rahimahullah ta'ala, mwanafunzi wake yumo katika wanafunzi wake ambaye kwamba kafosa Saudi Arabia kaita Hindi ya kibiashara, akaita ambaye kwamba kengero msigiti kaburo msigiti ambaye kwamba ukulaano ambaye kwamba ukuligitwa Sheikh Muhammad Abdul Wahhab rahimahullah ta'ala. Sheikh anamwambia ambaye kwamba alim katika ambaye kwamba zamani hizo, yuna ni mwanafunzi ambaye kwamba ona Sheikh akato Sheikh akala aligitwa malaano naaga babe kwamba tartibu jamaa na hikma jamaa hazire kuwa pinga male waja wakati wa sekala mwenye halaka da atagereza kwa kulonga wanabi na sheka kati ashirika kongo sheka aligitwa na ashirika sira sheka aligitwa masala yake kali babe kwa mahali kama hiyo marka ambaye kwamba en niyo ambaye kwamba Sheikh Muhammad Abdul Wahhab mwanafunzi wake rahimallahu ta'ala ngamna harise ambaye kwamba noaita au ya Saudi Arabia na kuswa kitabu ambaye kwamba katika vitabu vyake Sheikh Muhammad Abdul Wahhab na vidumula mazina kulanga mukadima ambaye kwamba kuzimu na tarehe ya shekhe na miaka yake yote yake dumula mashi katatula kaite kitabu cha risala ambaye kwamba chukuzungumza ambaye kwamba bismillah iko kongra namna tara ambaye kwamba alim wa Hindi ama mwanachuoni wa Hindi akamna tarae akamna tara ambaye kwamba namgamba kitabu cha nabati some cha gamba vipi kitabu cha kachisinya Sheikh Uja kachisoma vile paka mwisho mwanzo paka mwisho na gamba wallahi mhunani kitabu chino ambaye kwamba ni muislamu na amini uislamu wake hatami ya kashida uislamu hatami ambaye kwamba kashida uislamu je nyani Sheikh Uja namgamba hakika simanye zima mie sio ndo mwe sira tu ambaye kwa kitabu chino ameambia kwamba chichisoa chichikwa tarawe ambaye kwamba chisome hata hivyo chukua kwa simanye maana yake chipindi hicho mwanafunzi kitabu cha kachimanya Sheikh akamsemeza kale tayari uislamu kaadi kale tayari. Kwa hivyo lakini badbadishe na badbadishe shekhe wake lazima tumie hikma. Nwanga basi yani kanavona huyo Saudi mara kaidi ukaweza kuiza kibiashara na shekhe wake akakoreza na dadake ambaye kwamba unete. Na kwa sababu tabu chitu unaache tena. Chocho ambaye kwamba yani idumule katika tarehe ya Kiislamu. Tarehe yake na miaka yake na mazina yake sadumule. Aga bado chukupata chitu unacho lakini kwamba si atakupata zaidi kama mwangalio. Mara kata tukati akauya Saudi Arabia mwanafunzi wa Sheikh Abdul Wahhab rahimahullah ta'ala ambaye kwamba kupata kitabu cha Sheikh ambaye kwamba kina tarehe yake mazila kios noachileta noachija ambaye kwamba hakika kitabu chino vitabu vya kwa televisheni na chaoso nchimwenga chi alifu alimpimwenga naga wallahi mahna Abdul Wahhab siuna klasiko 50 tano nikum legita magambo hani yeye basi naga wallahi harunje munikedia munu dhulumia munda ta kumbeke mruni mru muislamu sana kabisa marka waislamu wakati wose ba ambe kwamba mru kaneva na dini apingwa kila mahali mru kanema na akida islamu wakati sa ambe kwamba ajaro fitina uislamu wakambe kwa burburiki bal kaneva we huna habari ambe kwamba mru yunu hali ya kuhimanyi ze mara kwanza unaga miruambuli hor ambe moja kwa moja kusoli kwa mahali ya kasara sana kabisa nafsi ya kwa ambe kwamba sonohi halage wala waislamu sonohi halage kuna kunyuma na gamba na gamba kwamba tagarazani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa chimligi tamhuyo mara nyingi sana kabisa kumbe kelimpo muislamu hata uislamu wetu tusiwe na uwa kambe kwamba naamini kwa Mwenyezi Mungu akinua sahihi sana kabisa marka shekha huyo kitaboja kwa chukachi kwa inshallah taala tamnambeza Mwenyezi Mungu ambaye kwamba Subhanahu wa Ta'ala achigalose wajawafahamu chinu biidhnillah tabaraka wa taala nabda ambaye kwamba nachikonga bihadhihi risala risala ambaye kwamba naikonga tusaini ambaye kwamba yetangu alqawaid alarba ambaye kwamba yazungumza ambaye kwamba asasin ama qadiyanne niweze kuzungumza bismillah ambaye kwamba nachikonga kwa zada Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala arrahman Mungu ambaye kwamba mazi nyingi za dunia arrahim Mungu ambaye nyingi ambaye kwamba za akhirah اسال الله ان نمبذ من عز من سبحانه وتعالى الكريم منغو يبه kwamba umkulu sana kabisa na ana sharaf huna kulu sana kabisa منغو يبه kwamba rabbal arsh ambe kwamba منغو arsh ama rabbal arsh ambe kwamba sahibul arsh kalimatu rabb ambe kwamba ya tafsir wa tafsir mbili ama ya maanisha maana mbili
رب مناك مكما مرج شمال مكما خالق خالق العرش العظيم من يزمن مكما ومبري عرش ينقولوا نها مكما ينقولوا سنة كبيس مرنا هم بكم بربا يتفسري كم بكم با من يزمن مكما من يumbu يعني عرشيك أكاريب من عرشيك سنة كبيسة إيونا مكما كما عرش رب العرش وتفسري مكما من ونumbu يواك قوله تعالى لكول يا من يزمن سبحانه تعالى مكما جميرة ذو العرش المجيد الله سبحانه وتعالى اكرم من عرشيا كما يقوم با اي فمن يعني عرشيا كين كل سنه كبس مركا اسال الله ان من بذا من يزم سبحانه وتعالى الكريم من وجوم كل سنه كبيسا نا انا بركه نين نين سنه كبيسا رب العرش ام يقوم با من عرش عرشيا ام يقوم با العظيم كل سنه كبيس طيب أن يتولاك من يزمون أن يكون مناه كمبولة أما ناقلين في الدنيا من دنيا مراني والآخرة آخرة من ناقلين الشيخ محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى بتابو فكفوس أن يكون بوقت وسيا كونغا تتابو مراكو أنزا أقول من زاوية وكتو سوما تتابو لكش تغريزة إن من يزمون سبحانه وتعالى أكو هنون يشمس رجمين طيب Marka shekhe marakwa nchitabu kachikongaira ambayo kwamba na kukulombezeza wewe ukusoma na wewe kutegereza akulombeza dua kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. As'alullah namlombeza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala al-Karim mnungu yuja na sharafu nyingi sana kabisa Rabbul Arsh al-Azim. Mwenyezi Mungu ambaye kwamba mwenye umbu yani arshi yake ifulu sana kabisa. An yatawallaka Mwenyezi Mungu ambaye kwamba nakukombole ama Mwenyezi Mungu nakulinde fi dunya mwe dunya mdani والآخرة آخرة مدو ما آخرة وكيف نكون أبو سكوا قيام نونا قلين الدنيا ولا آخرة نونا قلين وأن يجعلك من نونا قلوس مباركا يجانا بركة أينما كنت كلام حالي أمي يقوم بنا قلوك من الدنيا أما آخرة با أما أسافير با أما كايا كويوم با أما من نعم دي جاري با أما من نعم دي كلاسي با من يزمن سبحانه وتعالى قلوس يجانا يقوم بنا بركة طيب وأن يجعلك من يزون قلو سامبي كومبا ممن مبي كومبا إذا أعطي شكرا ويوم بي كومبا نقلو سكتك أمرو كذا من يزم سبحانه وتعالى نمينك إذا أعطي شكرا يجاكم شكر يا من يزم سبحانه وتعالى من يزم نقلو سبحانه وتعالى يجا أمبي كومبا موجا كتك واجا كنف ولنكي وانشير من يزم سبحانه وتعالى كتك عافية كتك علم كتك مالي كتك ولد ديوينجي katika ambaye kwamba afya hulu katika ambaye kwamba ufasaha galuka yuja ambaye kwamba mnunakugalu ambaye kwamba yuja kumshukuria Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wa idha butuli ya sabara Allah Subhanahu wa Ta'ala nakugalu ambaye kwamba yuja kaneva napatwa ni mtihani ambaye kwamba sabara yuja kushawala tayib wa idha adhana bastaghfara Allah Subhanahu wa Ta'ala nakugalu ambaye kwamba yuja kaneva anengira madhambi أكفر استغفر الله كمن يزم سبحانه وتعالى فإن هؤلاء كتك زينه الثلاثة هتزينه عنوان السعادة أم يقام لمفان أم يقام يقبهتك من دام وبهتك فتجنة كلمة العنوان عنوان يوسيا سميك أم يقام بفتح الأم بكسر العين أم يقام أنه والذم كسر هاسي أما عين به والذم lakini kwamba asa ambaye kwamba unwanu ni sahihi sana kabisa عين ambaye kwamba hiyo dhuma طيب شيخ رحمه الله تعالى chigamba kwamba اسال الله الكريم namnaweza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Karim Mungu mkuu na mkuu sana kabisa mwenye sharafu mkuu na mkuu sana kabisa طيب رب العرش العظيم Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwenye ambaye kwamba ya arshi yake ambaye kwamba yuko na nguvu sana kabisa. Tayib. Ama mwenye ambaye kwamba hamangani arshi yake. Ayatawallaka fi dunya wal akhirati Mwenyezi Mungu nakukombole na kulinde ambaye kwamba mwe dunia mbani ba ambaye kwamba na akhira kaneva kunabwa siku ya kiyama Allah Subhanahu wa Ta'ala kulinde. Wa yaj'alaka munafqalu mubarakan yujabe kwamba ana baraka aina ma kunta. Kila mahali ambapo kwa dunia mbani Mwenyezi Mungu anakuwa usambe kama yuja ana baraka ambaye kwamba baraki kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wa yaj'alaka Mwenyezi Mungu anakuwa usambe kama mimman mru idha wakati ambaye kwamba utiya mnukaneva na mwifachinu shakara yuja kumshukuria Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala
shukuri na ambe kwamba ni katika mbuli kuu na kulu sana kabisa de Allah subhanahu wa ta'ala mtume wake Muhammad alayhi salatu wa salam kagamba kwamba la'ajabna li amri almu'min ambe kwamba sistajabu sana kabisa katika amru mu'min amari yake yose ya kujama nyambe kwamba ni khairi kwake idha asabahu sharrun shakara lahu fa kana khayran lahu kaneba marka ambe kwamba anapatigwa ni msiba ambe kwamba ni shari amshukuria Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yambo kirambe kwamba khairi wa idha asabahu dharra kaneba marka ambe kwamba anabasi wandibu anabasi wanimbuli ya khairi wa yose amshukuria Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bal mwanadamu ngigwa ambe kwamba katose Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala icho na kuinge umshukuri ya Allah tabarak wa ta'ala wa idha butuli ya sabara kaneba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kujira mtihani mtihani ndio kama kwa mtihani wa khairi ama ambaye kwa mtihani wa shari kama Qur'an ibithibitishe ungigo ambaye kwamba ushawale ukina subra ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye kwamba maulama ambaye kwamba ya zamani ambaye kwamba na salaf wa zamani ngamba kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sana kujira mtihani kaneba kujira mtihani ambaye kwamba chagalusi waje ambaye kwamba wana subra mtihani ambaye kwamba wakushawale وإذا أذن فاستغفر كنبا امي kwamba unengira dhambi mwezi unakugusa ambaye kwamba yuja kubudu istighfar Allah kwa Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala madhambi yake madhambi yaingire mnunguna kujere hima na nguvu ambaye kwamba ubudu istighfar Allah kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala marka Hasan al-Basri katika ambaye kwamba tabi'i kagamba kwamba istighfariyatu ambaye kwamba yaunga ambaye kwamba istighfar ndumnaka ambaye kwamba kuvude staghfur la kutusuwe kwa hitaji ambaye kwamba chivude staghfur la ambaye kwamba nduhuna kwa sababu gani katika ambaye kwamba tabi'i Hasan al-Basri jero ambaye kwamba suwe hachi matabi'i male wala ambaye kwamba hachi wanu masahaba ma kaneba matabi'i ambaye kwamba nakagamba ambaye kwamba staghfur la yetu hitaji staghfur la ndu jero we ambaye kwamba hitaji staghfur la nyingai marke we hitaji staghfur la nyingai nyingi sana kabisa tayyib فَإِنَّ هَؤُلَاءِ لَا يَكَتِكَ زِينَةً بِكَمَا الثَّلَاثَةُ تُزِينُ عُنْوَانُ السَّعَادَةِ نِمِفَانُ أَمْبِكَمْ يَقُبَاحَتِي كَمَنَادَامُ وَبَاحَتِكِ طيب نِنْزِهِزُ أَمْبِكَمْ إِذَا أُعْطِيَ شَكَرَ وَإِذَا ابْتُلِيَ صَبَرَ وَإِذَا أَذْنَبَ اسْتَغْفَرَ تُزِينُ أَمْبِكَمْ نِنْهَاتُ أَمْبِكَمْ زَكُونِيشَ مَنَادَامُ أَمْبِكَمْ كَبَاحَتِكَ نَازُ دَغَلُكَ أَمْبِكَمْ يُوجَا أَبَاحَتِكِ كَتِكَ مِفَانُ أَمْبِكَمْ عُنْوَان ambaye kwamba barnami cha ambaye kwamba zukubatika i'lam ma nyamark arshadaka Allah li ta'atihi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuhanunishe ambaye kuna kuchumiza katika mwitaa yake katika saladi katika haj katika ambaye kwamba kila aina ya ambaye kwamba ibada Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Mwenyezi Mungu nakuhanunishe ibada yake anal hanifiyya katika kuchumizika ملت ابراهيم لكتك من نبي الله ابراهيم عليه السلام وعلى نبينا محمد عليه الصلاه والسلام كتبزيا كوغول وامي كما تعبد الله وغومعبد منيزي مungu سبحانه وتعالى وحده منغو تشدو بكيك سنو هانغاني امي كما تشتو امي كما ketika شرك مخلصا منيزي مungu امي كما غوم هانغو سله منيزي مungu الدين الدين امي كما منغو هانغو سيزه امي كما غو سيتشدو بكيك مخلصا مناك ambaye kwamba barahtir yani mhangu se lahu Mwenyezi Mungu ad-dina edini yose Mwenyezi Mungu mgosde chen tayib kama qala ta'ala kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala barongire katika ambaye kwamba suratul dhariyat aya mirongoshana mtandatu Mwenyezi Mungu kama kwamba wa ma khalaqtu sumire male al-jinna katika majini wal insa na wanadamu sumire male illa ambaye kwamba sumire ambaye kwamba liya'buduni wa na'budumi tayib aino ambaye kwamba wakati chikasoma qud aqidataka tafsiri yake ambaye kwamba chijinga tafsiri mwenga lakini kwamba ina tafsiri hatu kama hivyo ambaye kwamba ulama wa mufassirin wa kutafsiria lakini kwamba zimangazana khilafu nyingi nyingi sana kabisa nazo sambe kwamba na hunazi sinyana ambaye kwamba tafsiri kama hali ya mungu tafsiri mwenga kwamba wa ma khalaqtul jinna wal insa Mwenyezi Mungu kwamba sumbile male majini wanadamu illa ambaye kwamba majini si yaumbira shari na ambaye kwamba wanadamu ambaye kwamba suumbira ambaye kwamba tena wanadamu wose male makafiri mala waislamu suumbira ambaye kwamba illa liya'budun wanaabudu mie subhanahu wa ta'ala hiyo na ambaye kwamba Allah subhanahu wa ta'ala kathibita Qur'ani inna ambaye kwamba wanadamu wa mwaka wambira nari
amana ambe kama kwa mira jana wala qadara na fi kulli ambe kwamba Allah subhanahu wa ta'ala katakazungumza kwamba kwamba watu soma makundi mawili amana sombira ambe kwamba kingereza janna amana ambe kwamba sombira ambe kwamba kingereza janna na mtume Muhammad alayhi salatu wassalam hadithi sahihi ambe kwamba izira uzugo ni masahaba yake radiyallahu anhu anhum radhamu na harise wa mgambireje mtume Muhammad alayhi salatu wassalam chada ambe kwamba chikatosheka ambe kwamba na kadari kichapo atosheka na kadari yake icho Mwenyezi amumbira kanevan nari atosheka nari yake kanevan shari na ambe kwamba atosheka na shari yake je sachala chikatosheka na amali zetu na kichapo ambe kwamba tegemee katika Mwenyezi mchapokumire Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam kwamba i'malu jamanyanya ambe kwamba fakullu muyassir lima khuliqa la kichapo ambe kwamba na jamanye kwa chia umbirwe uyombirwe shari na jamani amali yake ambaye kwamba shari yake na jamani ndio Mwenyezi Mungu amombire uyombire ufitira na hanudranji naho niyo umbire ambaye kwamba udranji wake ambaye kwamba najendeze paka Mwenyezi Mungu kama telechifu uyombire khairina ambaye kwamba naabudu Mwenyezi Mungu wake na khairi yake paka Mungu ambaye kwamba chifu chake akamletera. Kwa hivyo marka aina tafsiri yake nyingi nyingi sana kabisa, kuna tafsiri hata maulama kuzijereka ugamba kwamba Allah kagamba kwamba wa ma khalaqtul jinna wal insa Mwenyezi Mungu kama sumbire mare majini wale insana wanadamu siombire mali ila wanadamu wao siombira mbani tena waja waislamu sio makafiri mali ila siombira mbani ila liyaabudun ambaye kwamba wanaabudu miyechedo subhanahu wa ta'ala na Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu Allah na pia tafsiri ambaye kwamba nana tayib i'lam ma yamarka arshadaka Allah li ta'atihi Mwenyezi Mungu na kuhanunisha katika kwa ibada yake li ta'atihi li ta'ati rabbi Mwenyezi Mungu nakuhanunisha katika ambaye kwamba kwa zibada zake. Tayib. Anal halifiyata katika ambaye kwamba kuchumizika kuchumizika. Millata Ibrahim ni katika mila Nabiyullah Ibrahim alayhi salatu wasalam wa al-nabiyina Muhammad alayhi wasalam. An ta'budu Allah hanafiyya kuiva ambaye kwamba ni kumabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wahdahu Mungu yechet. Mukhlisan ambaye kwamba Mungu mgalu si ambaye kwamba lahu Mwenyezi Mungu dini Mungu yechet. Kama kala ta'ala kama Mwenyezi Mungu vya gambire ambe kwamba wa ma khalaqtu sumire male aljini na majini yose siombire male wal insa ambe kwamba wanadamu wote siombire male illa sipaku ambe kwamba liya'buduni ambe kwamba wanaabudu mie ambe kwamba ayu wahiduna ni wose mie chetu faida wakati arafta unamanya wanadamu wewe kaleva unamanya anna Allah Mwenyezi Mungu khalaqaka li'ibadatihi kakumbira kasika katika ibada zake basi fa'ala manya ان العباده عباده لا تسمى عباده امبي kwamba haikulongwa ibada ma basi maana ibada haikulongwa ni ibada ma kwa sababu gani illa sipakuwa ambaye kwamba ma'at tauhid pamoja ambaye kwamba na tauhid ibada ambaye kwamba wangu ni ibada ma ila ibada hiyo ndani mwake patikana tauhid kaneva ibada ambaye kwamba ndani mwake hamna tauhid ibada hiyo ambaye kwamba haikulima tayib kama vile kwamba an-salata saladi ambaye kwamba la tusamma salatan ambaye kwamba haikugamwa saladi mara illa sipakuwa ma'at-taharati pamoja ambaye kwamba na usafi pamoja ambaye kwamba na wesi katika ambaye kwamba mwili wako uko na wesi nguo zako zote safi wena mwili wako uko safi baka ambaye kwamba saladi numu ambaye kwamba kuna kulumwa saladi tayib faida wakati markaz daqala shirku kaneva shirku inengira fil ibadati ningira ibada ndani wewe kuja manya ibada kaneva ibada yako ningira shirki ambaye kwamba fasadat ibada yambe kwamba ifasadit ibada yambe kwamba ibanika maana yake burburika kal hadathi kama muye ida dakala kaneva uningira fi dhaharati ndani ambe kwamba musafi maka ambe kwamba musafi wako banika kaneva unawe si naomba tunapotoa muye ama kharij min sabilay katika lango zinakunyuma ambe kwamba unawe si kaneva unaua nchindu unaua ndarabu nguru ama darabu ndodoba yani weswa kunengirwa darabu kwa darabu weswa kuvunika marka shirki na kaneva inengira ibada yako ibada yako marka iburburika tayib Sheikh rahimahullah ta'ala mwezuna mna harise agama kwamba faida arafta kaneva unabundwa unamanya anna Allah Mwenyezi Mungu khalaqaka li'ibadatihi kakumbira katika ibada zake basi fa'lam manya anna al-ibadata ibada la tusamma ibadatan ambaye kwamba haikutajwa katika ibada ma kwa sababu gani illa ma'a tauhid illa pamoja na tauhid maini
we una tauhid una munaga mbambe kwa manja manya ibada kwa mini chizu una mbani kwa mini mnungu naga manja manya ibada ibada ya marka hikulima taib kama kama vya marka anna salata saladi la tusama ambe kwa mba hikulongo amale salata salati illa maa taharati illa pamoja ambe kwa mba nusafi ambe kwa mba khaladi nurafi asahaba uja ambe kwa mba ulama ul hadith wa kumtanga ambe kwa mba musiyu salam uja balangi saladi saladi marka kibangra kwa sabu gani kai balang kwa sabu kasabi yuko shekana katika ambe kwa mba rukuni minal arkana islamu tumanina yuko shekana Je Muhammad alayhi salatu wa salam kamba sanam kamba ya Rasulullah ambaye kwamba mtu namga irji fa innaka irji fa salli fa innaka lam tusalli u ya kadu ke salatu du kirema kwa sababu gani yani huyo salati ambaye kwamba kadu kalaki kwamba sadi kosheka na katika ambaye kwamba rukuni katika minan arkan alislam tayib marka rukane fa hana wesi katika ambaye kwamba nguo zake si safi anaga maduke salati changa huyo kaduka salati mali changa huyo ambaye kwamba la'ib marka ambaye kwamba mtu kusaziga asasi gine ibada Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala salati marka bila udhahiri bila wesi ama bila usafi salati ambaye kwamba haikuansa ikamale tayib ni haja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wa ruhusa wa vera ambaye kina mama kaneva ambaye kwamba nabaswa ni hali yao ya mwezi sadi wa afiwa kaneva wanereka ambaye kwamba sadi wa afiwa kwa sababu gani Allah Subhanahu wa Ta'ala kama nyasalati hata kama duka wao ambaye kwamba wachafu saadia mpaka ikulima wese zingira tu mpaka Mwenyezi Mungu kawa anambia kwamba hada hakuwa kuwaziza katoa mali ila wasamehe kabisa tu Subhanahu wa Ta'ala chai tayib faida marka arafta una maana anna Allah Mwenyezi Mungu khalaqaka kum bali ibadatihi kum bali ibada fa'lam basi maana anna al-ibadata ibada kulongwa la tusamma ibadatan haikutajwa ibada mali illa ma'a tauhid illa pamoja ambaye kwamba na tauhid ndani maana kama vya marka anna salata saladi la tusamma ambaye kwamba haikutajwa mala saladi mare illa ambaye kwamba ma'a taharati pamoja ambaye kwamba na usafi tayib faida wakati ambaye kwamba dakala shirku kanavyo shirki ningira fil ibadati ningira mzi badam ndani fasadat ibada ya ambaye kwamba fasadi marba ibada kwa ningira shirki kwa saladi ba yuko ambaye kwamba ni sadaka ba gokani somi ba gokani haji ba ibada yako marba kanavyo ningira shirki ibada ya ambaye kwamba fasadi tayib kal hadathi kama muye ama kama usuzi ida dakala kanavyo usuzi ningira fi taharati mtaharam ndani kanavyo unawe sunaba sugan usuzi au usio burburika we ambaye kwamba unawe sunaba sugan darabu usio marka burburika tayib faida wakati marka arafta una manyana ho أن الشرك كتك شركي إذا خالضك نفع بيوك بناتشاني كأل عبادة مبادم داني أفسدها شركة بيوك ما يفسح دي إبادة بيوك ما وحبد العمل عملنا بيوك ما يبربرشا كنفع نقوله نما نعيفو هي وصار بيوك ما يمغل صاحب العمل يجاكو جماني إيا بيبادة موجانا شركي هي بيوك ما يمغل صاحب من الخالدين في النار waje ambaye kwamba kwa kaishi mwenari miaka na milele kanevu na gundula ambaye kwamba shirki kaneva iningira ambaye kwamba muibada ibada ya ambaye kwamba ifasadi kanevu na gundula unamanya hivyo basi ambaye kwamba wahabada na amala amali yako na ambaye kwamba ya burburika basi yamgalusa wasara la sahibul amali yuja kutumika ibada ambaye kwamba yamgalusa minal khalidina finnar yuja kwa kaishi mwena rimia kana milele kaneva ambe kwamba kumanya hivyo ama kugundua soma hashirika neve nengra muibada ibada ya fasahadika na ibada ya burburika basi ambe kwa manaho ambe kwamba ukabaki mwena rimia kana milele basi arafta manya maka anna ahamma ma alaika churucha muhimu sana kabisa kungo manye maarifatu dhalika ni kumanyambulio maarifatu dhalika ni kumanyambulio ibada kaneva inengira shirki ibada ya ambayo kwamba ifasahadika na ibada ya ambayo kwamba iburburika ni katika ambayo kwamba mbuli ya muhimu sana kabisa mwanadamu kungwa manye ni katika mbuli kama hiyo tayib la'alla Allah adigalu kama kwamba ayu khalisa kama Mwenyezi Mungu ambaye kwamba kukukombola maana yake ambaye kwamba wayunajika mnungambaye kwamba daka kukombola min hadhihi shabaka katika jarifa hiyo yana shirki jarifa litegigwe litagairu wanadamu ambaye kwamba wakabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala marba wala gale ambaye kwamba katika ushirikina huo
kaneva marka jarifai yo kaneva unalagala ndani kulagala mushiriki ndani kama Allah hivi ambaye kwamba dikuloingwa jukutega jarifa ambaye kwamba lise kupita lise kujinga kaneva Allah marka inaga ningira mushiriki famdani ambaye kwamba samak Allah kaneva ningira ambaye kwamba mushiriki famdani laji ambaye kwamba ditozigwa ambaye kwamba diburigwa illa mwenye jarifa ambaye kwamba zalila veye ama divumbe difakatedeye marka kuvumba kwa kuvumba ni wewe marko kueta toba kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ukwefa katisha mwenye jarifa ama kaneva unekala unavumbire lalai kaneva unavumbire unekala hivyo paka jarifa mwenyewe ambaye kwamba nezadi sole nezakadi sole adilave mamazi akadipiki akadije manake ni nari kaneva unete toba noafa ambaye kwamba na shiriki hiyo unafa wewe ambaye kwamba na shiriki kwa hivyo marka asali yako ni kuharisha mwenye nari wal iyad billah tayeb marka la'alla Allah digalu kambe kwamba an yuqalisa ka Mwenyezi Mungu ambe kwamba akakukombola unajika akakukombola min hadhihi shabakati katika jarifadidu wa hiya jarifaji kulongo ashabaka yambe kwamba ashirku billah nikumja manyiza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ushirikina qala ta'ala fi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kagamba atakatika ambe kwamba fihi fil Qur'an ndani ambe kwamba kwa ndani inna Allah Mwenyezi Mungu la yaghfiru min hali kama an yushraka bihi ambaye kwamba huyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala namja mwenye ushirikina ambaye kwamba hamna kemale madhambi yake moja kwa moja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye kwamba nakamjali mwinari wala iyad billah wayaghfiru laki Mwenyezi Mungu ambaye kwamba alaika ma chi yaduna dhalika min ashirk chi ambaye kwamba katika madhambi matuhu sio kwa shirki Mwenyezi Mungu ambaye kwamba ayasameha mfano katika zina katika ambaye kwamba kukoma mnyao muislamu katika ambaye kwamba kuteta ambaye kwamba kudhulumia mja muislamu madhambi ya matu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye kwamba ayasamehe. Tayeb, lakini asamehe kwa nani huwa semali? Liman yasha'u kwa mhuje mwenye akumunga Mwenyezi Mungu samehe madhambi yake. Hadiga ukambe kwamba zina pia ambaye kwamba ikuyale nari. Mungu ambaye kwamba kulemera sio kusamehe zina yako ambaye kwamba mnakuja mwenye dega luka lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala madhambi ya matu ayasamehe wakati ambaye kwamba yuja akumunga msamehe madhambi yake Mungu amsamehe. Tayeb. Wadhalika mulio ambaye kwamba ukugambirwa hano bima ambaye kwamba bimaarifati al-arba'il qawaid ni kumanya katika kadhi ya nne ambaye kwamba dhakara Allahu ta'ala fi kitabihi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kadhi zinne kadhi zungumza na kitabu chake. Tayeb, Sheikh Marka rahimahullahu ta'ala mwana harise Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala kagamba faida arafta kanevu namanya unagundula mwanadamu wewe anna shirka katika ushirikina idha ambaye kwamba khalada al-ibadata kanava shirki na changanyika na ibada ya mwanadamu afsadaha ibada ya fasahadika kanavo na gundu wa unamanya ambaye kwamba wahbada al-amala amana ambaye kwamba ya burburi moja kwa moja marba amali kanavo ningira shirki amali ambaye kwamba ya burburi maaluma marko na kauli mbili ambaye kwamba kulonga wagamba ambaye kwamba ya burburika wakati ambaye kwamba kareva nafa ni shirki hiyo isikuwa nafa na shirki ndio ibada yake jamani yose miaka yake jamani yose burburika ama lakini ntie meso ambaye kwamba haiku burburika male ibada bado chiche yake ambaye kwamba isikuwa na tobie ibada yake ambaye kwamba isahika hiyo ama isikuwa nafa ni shirki yake numo ibada yake jamani pamoja na shirki yose burburika hiyo na pia ni kauli za maulama baadhi wana nayo ama kauli duha maulama ina nguvu sana kabisa marba mwanadamu kaneva nengira shirkul akbari ambaye kwamba ibada yake moja kwa moja ambaye kwamba burburika Allah subhanahu wa ta'ala gamba la ina sharakta la yahbadanna amaluka wala takunanna min alkhasirin Muhammad alayhi salatu wa salam kaneva nengira shirki nam shirki sha Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ibada yake moja kwa moja ambaye kwamba burburika. Tayeb, na maulama ambaye kwamba anbiya 10 ambaye kwamba na 8 Mwenyezi Mungu kama walo ashraku ego ambaye kwa mwingine ushirikina da amali na ziburburik. Tayeb, marka faida wakati arafta unamanya anna shirka katika ushirikina idha khalada kanibra changanyika na al ibadata ambaye kwamba na ibada afsadaha ushirikina wa fasada ibada kanibra unamanya he wa habada al amal amalina burburika wa sara ambaye kwamba yamgarusa wa sara agaluka ambaye kwamba sahibul sahibuhu ay sahibul amali ويكتم كريبا من الشرك يمدلوسا من الخالدين في النار يجقما كايش من النار 100 كان ميله. طيب ما عرفت ما يا مرك
anna ahamma ma alayka chulucha muhimu sana kabisa kwa kumanya eh maarifatu dhalika ni kumanya mulio ibada yako sonachanjika na shirki shirki ambaye kwamba sonaingire mwa ibada yako tayib la'alla allah ligalu kama kwamba an yuqalisa kama mwenyezi Mungu ambaye kwamba akukombole unajika maana akukombole min hadhihi shabaka katika jari falino wa hiya shabaka yana ambaye kwamba ashirku billah nushirki na mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala kuingirwa marka kuna aya mbili ya kwani zizira ambaye kwamba mwenyezi Mungu ambaye kwamba inna allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha ayana kuna yagamba kwamba inna allah yaghfiru dhunuba jami'a marka ayana zimbi na mwenyezi Mungu dhambi yote Mungu asamehe ayana yagamba kwamba mwenyezi Mungu shirki haisamehe illa madhamatu Mungu asamehe marka ayana zimbi za pingana hazikupingana mali hazikupingana mali marka maulama wa marka ayana tafsiri yake wazipatanisha wagamba kwamba idha mata ibn adam mwanadamu kanaeva nafa na shirki ambaye kwamba numa mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala dhambi zake hazi afi lakini kanaeva nengra shirki yeye meso na itatoba toba hiyo na ambaye kwamba na ile itawakati kuitajika wakati toba ikuitajika sharti yake na ambaye kwamba toba hiyo ipatikane mfano ambaye kwamba toba igaluke ambaye kwamba ile tigwe kabla ambaye kwamba zuwa hadna tikulawa upande ambaye kwamba usirazua ntizua ambaye kwamba likulawa ulirazua toba ya marka ya kubalika ambaye kwamba unaita toba toba yakubalika tayib hata kana van shirki gani kaabudu sanamu kaabudu mbani ambaye kwamba toba yake mungu yakubali na ambaye kwamba shuruzu zake zina zipatikana galuki ni uja kushalaha yuja ambaye kwamba domwego ane damba ambaye kwamba ya kuita toba ushirikino asikuingira tena toba mungu yakubali طيب نعم بكم التوبه الى تكبر هتكوف طيب فاذا ما كنت من عرفت ونما ان الشرك وشركينا اذا خالد العباده بكم العباده كنف ان تشغلك عباده امدان افسدها عباده فسادك واحبط العمل عملنا بكم بربريك اما بدي بانيك بانيك وصار صاحبه صاحبه يمغل بكم صاحبه العمل ويكتمك عباده يو من الخالدين في النار يجمع كايش مياك من المنار طيب والعياذ بالله عرفت مركب مانيا أن أهم ما عليك كنو تشموه مصانا كبس يكون قومانيا معرفة ذلك لكم مانيا موليو إبدا يكوا بيكوا بصنيها غاينا شرك طيب لعل الله لقلوك بيكوا أن يقالسك أي وأم بيكوا وينجيك من يزيم ودهك كوكوم بولا لقلوك موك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 
shabaka hiyo ambayo kwamba ashirku billah ni kunyamaza ushiriki na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ambaye kwamba qala Allahu Ta'ala fihi Mwenyezi Mungu kula nkagamba inna Allaha Mwenyezi Mungu la yaghfiru mnungu ambaye kwamba hasamehe mali ayushraka bihi huyo Mwenyezi Mungu amnyamaza ushirikina na afiru ushirikina wake Mwenyezi Mungu dhambi yake mnungu hayasamehe. Tayib. Wayaghfiru Mwenyezi Mungu maraka ambaye kwamba samaha machi ya duna dhalika katika madhambi chini ambaye kwamba ya shirki ama kama en kulongodandro hiyo kudiranya familia mbili ya ndugu hiyo ambaye kwamba kuingira zina hiyo ambaye kwamba kila jambo jose ambaye kwamba yani Mwenyezi Mungu swata madhambi ya mato mnungu ambaye kwamba yasamehe. Lakini Mwenyezi Mungu asamehe limani ya shao kwa mhuja mwenye akunga wadhalika mbulio ambaye kwamba bimaarifati ni kumanya arba qawaida ambaye kwamba qawaidan ne kuzimanya dhakaraha Allahu mnunguna ambaye kwamba qawaidan hizo kazilonga fi kitabi mwa kitabu chake subhana wa ta'ala alqa'idatu alula ambaye kwamba qaida ya kwanza shaka kungachi hili amba kungachi gambire achiga ambaye kwamba anta'lamu ungumanye muislamu ungumanye ambaye kwamba anal kufara makufari الذين مكفار نياجا قاتلهم رسول الله صلى الله عليه وسلم وقد قالت من امشي محمد عليه الصلاة والسلام أبيكوا مكفار أبيكوا مقرون بأن الله تعالى واميني أبيكوا وقبالي إن من يزمه سبحانه وتعالى هو الخالق من من يقوم مقرون أبيكوا وقبالي وقيري بأن الله من يزمه تعالى قلنغ هو الخالق من من يقوم wazungusi wakubali wala nasara wala majusi wala ani
makafiri yose ambayo kwamba yakubali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni Khaliq. Tayeb. Ar-Raziqu Mwenyezi Mungu ni mwenye kuarzaka. Al-Mudabbiru Mwenyezi Mungu ni mwenye ambaye kwamba kubadilisha kuchange ambaye kwamba kauni. Maamuri ambaye kwamba dunia ni imamu le mwenye. Akonga Mwenyezi Mungu aleta moto, akonga Mwenyezi Mungu aleta umbeho. Akonga Mwenyezi Mungu ambaye kwamba mrambo safari, akonga Mwenyezi Mungu mrambo tajiri. Al-Mudabbir akubadilisha hizi hewa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wazungusa akubali. Marka bulindhatu wazungu na Islam marka ambaye kwamba kubaliana. Mwenyezi Mungu ni Khaliq wazungu wasibitisha Islam wasibitisha. Mwenyezi Mungu ambaye kwamba Ar-Raziqu Mungu ni mwenye kuarzaka wazungu wamanya waamini na ambaye kwamba waislamu na waamini. Al-Mudabbiru al-Kawn Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni yeye akubadilisha ambaye kwamba katika kauni wazungu na waamini waislamu waamini. Sheikh Maragua ambaye kwamba wa anna dhalika buliyo lakini na waamini wazungu waislamu na waamini lam yadkhuluhum fil islam buliyo lakini kwamba muislamu kuingirwa mali mzungu anaga ambaye kwamba Allah Khaliq Allah Ar-Raziq peke yake buliyo ambaye kwamba mzungu muislamu mali haislamu mali wazungu ambaye kwamba wakubali Mwenyezi Mungu ni Khaliq na ni Raziq lakini kwamba buliyo kutamboka tamke simuli ambaye kwamba mrikumbuza muislamu mali wala simuli ambaye kwamba huyo anaga mwalimu muislamu mali wa anna dhalika mbuliyo ambaye kwamba lam yudkhiluhum fil islam muislamu kuingirwa mali wa dalilu dalia kana ambaye kwamba qawluhu ta'ala ni kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwagambire qul muhammad ambaye kwamba wagambe man nyani ambaye kwamba yarzuqukum minas samai wal ard nyani ambaye kwamba kumarzakani kula na kwa samawati na ambaye kwamba hasio msanga nyani ambaye kwamba kumarzakani na kwamba ambaye kwamba allahum nunguni ya kuarzaka Muhammad au zaman nyani ambaye kwamba yamliku sam'a wal absar nyani ambaye kwamba kumilikia ambaye kwamba ukuiva ambaye nakuona nyani akumilikia kuona kwa watu ama kuona kwa viumbe vose pa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nyani akuvimilikia ambaye kuwaone ni Allah nyani marka ambaye kwamba kuiva kose wa kuiva katika viumbe vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nyani akuvimilikia wewe ni Allah tayeb waman nyani ambaye kwamba yukhrujul hayya min almayit nyani ambaye kwamba kuchila akuyala akulava alhayya chimeso nyani kuchilava min almayit katika mayit maka nyani kuchilava chimeso nyani maka kuchilava mayit ni Allah wa yukhrujul mayit nyani ambaye kwamba akuyala va mayit min alhayya ambaye kwamba chimeso nyani ni Allah tayeb waman nyani ambaye kwamba yudabbiru alamra nyani maka akubadala badala ambaye kwamba amru alqawl Maamurini dunia inaambia kwamba nyani akuhukuma mara zua mara umbeho mara kumoto mara ambaye kwamba vino nyani akumilikia na kugafa sa yaquluna Muhammad na kugambe Allahu Mwenyezi Mungu basi wanakulonga kwa Muhammad wagambe faqul gambana faqul wagambe wagambe kwamba afala tattaqun kwani mbona hamkumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala maka yaonyesha marka gambana ugamba khal Allahu Khaliq Allah Ar-Raziq maka huyo akumwogopa Mungu mahkusa bala hata kuislamu mali ila ambaye kwamba Uislamu wako upatikane vitendo vya kivusa vipatikane na ambaye kwamba mnungu mabudu chindeje aonekane mraka Muhammad alayhi salatu wasallam namba kwamba fasayakuluna na wakulonge Allahu Mwenyezi Mungu faqul Muhammad basi wagambe afala tattaqun wa yahkumungu ha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala surah Yunus ambaye kwamba aya ya suratul Imran ambaye kwamba kaisini tayeb Sheikh rahimahullah ta'ala chiga kwamba alqa'idatu alula qa'ida ya kwanza anta alama ngumanye anal kufara makufari alladhina yaja ambaye kwamba kufari qatalahum rasulullah sallallahu alayhi wasallam mtume muhammad alayhi salatu wasalam ni waja ambaye kwamba wakadhalati mna mtume muhammad alayhi salatu wasalam wakampinga mtume muhammad alayhi salatu wasalam mtume muhammad ambaye kwamba dhalati mna ambaye kwamba awazuie kwa ambaye kwamba wasikumlumiza tayeb makufari yakulo kwamba muqiruna ambaye kwamba waqiri ambaye kwamba waamini ama wathibitisha bi anna Allah Mwenyezi Mungu Ta'ala kulamba huwa al-Khaliq mnu mwenye kumba tayeb ar-Raziq mnu ambaye kwamba ni mwenye kuarzaq al-Mudabbir Mwenyezi Mungu ambaye kwamba ni mwenye kuhutula hutula katika ambaye kwamba duniani lakini kwamba wa anna dhalika mburiyo ambaye kwamba lam yudkhiluhum fil islam waislamu kungirwa male waislamu kungirwa ambaye kwamba ni kama Khaliq peke yake ma kwa ngoi ibada islam uonekana uislamu wako ikala wazi tayeb wad dalil dalil nabe kwamba qawluhu ta'ala kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala qul muhammad ambe kwa Mwenyezi Mungu ngambele muhammad alayhisalam qul muhammad wa gambe man nyani ambe kwamba yarzuqukum minas samawati wal ard nyani kwamba akum arzakani
kwa samawati ambaye kwamba na hasom sana. Tayib. Wa uzana swali ambaye kwamba amman nyanya ambaye kwamba yamliku sam'a wal absar. Nyanya kumilikia ambaye kwamba ukuiva ambaye kwamba na kuona. Wa man nyanya ambaye kwamba yukhrijul hayya min al mayyit. Nyanya ambaye kwamba maiti akuyala ambaye kwamba chifiri. Wa yukhrijul mayyit mayyita ambaye kwamba nyanya ambaye kwamba maiti akuyala ambaye kwamba al hayya ambaye kwamba chimeso. Waman nyani ambaye kwamba yudabbiru al-amra nyani ambaye kwamba kutula katika ambaye kwamba dunia ino fasayaquluna muhammad na wakulonge allah mwenyezi mungu niye kazi yake hiyo basi muhammad faqul wa gambe kwamba afala tattaqun wa yamkumbuka mwenyezi mungu subhanahu wa ta'ala marka inshallah ta'ala sheikh muhammad abdul wahhab rahimahullah ta'ala wa mnaharisi rahmatan wasi'a inshallah ta'ala na chipitisha kidogo katika mnomo inshallah ta'ala kwa kula ngachi vuzenaho pate kufahamu vile sasa اسال امكم اسال الله نمنا بذا منزي مungu سبحانه وتعالى الكريم نغوجا انا شرف نينيني سنه كبيسا رب العرش العظيم امكم منغو من يامبي كومبا امبو ياو عرش ياك انغلو سنه كبيسا شيغاما كلمه الرب الى تفسير بيري ربي مر امكم تفسيرك خالق مرنا تفسيرك امكم صاحب العرش طيب أن يتولاك من يزيب أمي وكما ناكو كمبولي أم ناكولي في الدنيا من دنيا مداني والآخرة ناقرة وأن يجعلك منك قلوسي أمي وكما مباركا يجانا بركة أينما كنت كل محال من دنيا نوكوياه منك قلوسي أمي وكما يوجا أمي وكما نبركة وأن يجعلك منك قلوسي أمي وكما ممن أمي وكما إذا أعطي الشكرة إيشم نناميه أشكري يكشكولو يكشدودو mnongo sambe kwamba yuja akumshukuria Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wa idha wakati marka wa idha mutuli ya sabara kaneva Mwenyezi Mungu anakwaza mtahani mtahani uko mtahani wa khairiba ama ni mtahani ambaye kwamba wa shariba uko ambaye kwamba yuja ambaye kwamba yani ana subra na mtahani una ambaye kwamba wengi ram hali haidi ambaye uko cha khairi ambaye kwamba wala nablu wanakum bisharri wal khairi fitna mungu valongire الامتحان ني كو خير نا شر با لكن الشيخ امبي كوما امتحانوا كلو غانو كما اي عموما نا كفايدي شامبو كوما الامتحان امبي كوما وشر كان منكو با تغلو كامبي كوما يوجيا اكو شكر يا منزل سبحانه وتعالى واذا اذنب كان فونا ونغرا مال ذنبنا كوما منقلو سامبي كوما استغفر يوجيا كويت استغفر الله كوما منزل سبحانه وتعالى والدليل على حديث صلى الله عليه وسلم كل بني ادم خطا Mche Muhammad alayhi sana kagamba kwa manadamu yose ambayo kwamba akosea lakini ana khairi sana kabisa ni yule at-taibun waje kwa tazi toba kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala fa inna haula katika zina ambayo kwamba athalatha hatuzino ambayo kwamba unwanu saadati ni mifano ambayo kwamba ni amani noo ambayo kwamba za kubahatika i'lam ma ambayo kwamba arshadaka Allahu li ta'atihi Mwenyezi Mungu na kuhanunisha katika ibada yake tayib انا الحنيفيه تكتك تشميزيكا مله ابراهيم لكتك مله نبي الله ابراهيم عليه الصلاه والسلام ان تعبد الله انكم عبدوا من يزي مungu سبحانه وتعالى وحده منغوچد مخلصا منغامي كما مهانغو سله من يزي مungu الدين دين منغوسلچد كما قال تعالى كما في من يزي مungu غامبيل كتك سوره الذاريات وما خلقت صمرا مال الجن ما جن والانس ونادم الا صمرا مال يعبدون اي وحدون منغوسميچد فإذا وقت عرفت ونما أن الله من يزم وخلقك لعبادته كقوم بقسم عبادة ذاك فعلم ما أن يقوم بأن العبادة عبادة لا تسمى أن يقوم بها كلهم وما العبادة عبادة إلا سفق ومع التوحيد فمجنى التوحيد عبادة بلا توحيد أن يقوم بإبادة يقوم بالمال كما في يقوم بأن الصلاة صلاة لا تسمى أن يقوم بها كتاج وما صلاة صلاة إلا مع الطهارة إلا فموجة أن يقوم بنصف طيب فإذا دخل الشرك كنبا شرك ينغيرا في العبادة كتلك مزي عبادة فسدت أميكم شركي يفسد أميكم مزي عبادة كالحدث كما أميكم موية أميكم من أدام إذا وقت دخل في الظهارة كنبا موية ينغيرا أميكم موصف من أدام مدام موصف أميكم بربريك طيب فإذا وقت مرك عرفت ونمانيا أن الشرك كتلك شركينا katika shirki idha qala dal ibada kanabra changanyika na ibada afsadaha shirki ambayo kwamba yafasaha dia ibada hiyo wa ahbada al amal amali yako ambayo kwamba yaburburika yabanika moja kwa moja wa sara ambayo kwamba galuka ambayo kwamba sahibuhu al amali mwenye kutumikira ibada hiyo ingire shirki amgalukira ambayo kwamba
ambaye kwamba minal khalidina fi nnar yajakuwa kaishi minari miaka na milele. Tayib. Arafta manya anna ahamma ma alayka chunucha muhimu sana kabisa kwa kumanyo kungu manye maarifatu dhalika ni kumanya mulio shiriki kanembe nyingira mibada madamu ibada yu ambaye kwamba ifasahadika na ibada kwamba inahajika na shiriki ibada yu ambaye kwamba mwenye ibada yu ni ambaye kwamba ni mgaluse ibada yu ni msabisha ambaye kwamba kengira mwenari na kaishi miaka na milele. Tayib. Marka ambaye kwamba arafta manya anna ahamma ma alayka ya muhimu sana kabisa kungu manye maarifatu dhalika ni kumanya mulio ambaye kwamba wechunge shiriki sana ingiri ibada yako ibada yako sana hanganyika na ambaye kwamba no shiriki ila la'alla Allah ligaluka ambaye kwamba Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala an ambaye kwamba yukalisa ka ambaye kwamba akukombole wayunajika kukombole min hadhihi shabakati katika jari farino wa hiya jarifa hiyo ambaye kwamba ashabaka hiyo ambaye kwamba ashirku billah yani shiriki na ibada zitegwa kama ambaye kwamba jarifa. Tayib. Ibada kwa marbi naga mwe jarifa ndani la Allah kaimana kama kinaga mwe jarifa hiyo diguziwa na ibada yako na kwamba inaingira mwe jarifa inaingira mwe shiriki ama shiriki inaingira mwe jarifa dako ibada hiyo ambaye kwamba iburburika. Tayib. Qala ta'ala fi Mwenyezi Mungu kula ngaga ambaye kwamba inna Allaha Mwenyezi Mungu kwamba la yaghfiru ambaye kwamba hasamehe mahaleke ayushraka bihi ambaye kwamba ushirikina kujama jinzwa madhambi yake Mwenyezi Mungu ya shirki Mungu haleke ma huyo nafe na shirki nao hanaitire toba kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala moja kwa moja kwenye nari wala iyadu billah wa yaghfiru Mungu ambaye kwamba aleke ma duna dhalika liman yasha chini ya shirki vitu madhambi matu Mungu jamani yuzwe Mungu yasameha katika mfano zina ambaye kwamba udandro katika ambaye kwamba kukoma mnyao kutenda vino kutenda madhambi matu yose kunywa pombe kuvuta bangi mambo matu madhambi yote Mungu ambaye kwamba yaleka lakini aleka kwa ruose mala lima yesha kuja mwenyaku. Tayib. Suratul Nisa kaisinya ambaye kwamba aya mbokolo ambaye kwamba na 13 paka aya ambaye kwamba aya mirongo mini ambaye kwamba namfungate afwan wadhalika bolia ambaye kwamba bimaarifati ni kumanya ambaye kwamba 44 ambaye kwamba kawaida 40 qawaid ni kumanya ambaye kwamba katika kadianne ama kwamba asasin dhakara Allahu ta'ala Mwenyezi Mungu ambaye kwamba zungumze fi kitabi mwa kitabu chake kadizi zinne nazo inshallah ta'ala al-awwal yaqu al-qa'idatu al-ula ambaye kwamba kadia ya kwanza ambaye kwamba antaalama ni kumanya anna al-kufara makufari alladhina makufar ni yaja ambaye kwamba qatalahum rasulullah sallallahu alayhi wa sallam wa dagalti bin mtume Muhammad alayhi salatu wa salam makufari ambaye kwamba muqirruna makufari ambaye kwamba wakubali wathibitisha ama waqiri bi anna Allah Mwenyezi Mungu Ta'ala kuwa kulanga huwa al-khaliq mnuni khaliq wazungu wakubali majusi ambaye kwamba nasara yahudi kristo mwani muislamu wote ambaye kwamba wakubaliana inna Allah subhanahu wa ta'ala huwa al-khaliq mnuni mwenye kumba. Tayib. Mzungu sawa na mzungu ambaye kwamba nyana kumba kwamba sumbwa Mwenyezi Mungu mkafiri na mzungu nyana nyani ambaye kwamba akumila kama Mwenyezi Mungu muislamu na mzungu kama Mwenyezi Mungu kwa hivyo marka ambaye kwamba makufari muqirruna ambaye kwamba wakubali bi anna Allah Mwenyezi Mungu Ta'ala kuwa kulanga huwa al-khaliq mnuni mwenye kumba الرازق من غمبه كما ني مwenye kuarzaqa almudabbir alkaun Allah subhanahu wa ta'ala mwenye kuhutula hutula makuchenchi ambaye kwamba akumamula ambaye kama dunia hii mfano ambaye kwamba usebe na suwe Afrika china mtondo asubuhi ambaye wahadi watuna ambaye kwamba yani ambaye kwamba sura kwa nchiro amwana ambaye kwamba kwa ni mtondo kwa chao sana sema ngam mtondo marka mudabbir alkaun nyana kuhutula ni Allah tabarak wa ta'ala Mwenyezi Mungu ambaye kwamba ni akutunia kuhutula hutula. Tayib. Wa anna dhalika muliya ambaye kwamba lam yudkhiluhum fil islam muislamu kungirwa male Mwenyezi Mungu ni khaliq ni raziq peke yake uislamu kungirwa hivyo male. Tayib. Uislamu ingiro waamini ambaye kwamba na pia ambaye kwamba ujamanya vitendo vya kwa uislamu patakana nao wad dalilu dalia kina ambaye kwamba qawluhu ta'ala ni kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa ta'ala Mwenyezi Mungu ambaye kwamba mgambira mtume Muhammad alayhi salatu wasalam قل محمد غامبا امبيو كما من انياني امبيو كما يرزقكم من السماء والارض انياني امبيو كما كمرزقاني كل ما كو السماوات نحسهم سانغانيا كمرزقاني نوا كولونغا امبيو كما الله منزيمو اما انياني امبيو كما يملك السمع والابصار انياني امبيو كما كملكيا
ambaye kwamba kuivakosi wa kuiva katika vima vya Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala na kulonga ni Mwenyezi Mungu. Na nyani ambaye kwamba akuwao na shavva mnungu huo si nyana kumiliki ya binadamu aone malahi bama ziaone ambaye kwamba kila haiwani ndione nyana kumiliki ya kuona huko ni Allah. Tayyib. Wa man ambaye kwamba nyani ambaye kwamba yukhrijul hayya min almayyit. Nyani ambaye kwamba chimeswa kutiraba maiti ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa yukhrijul mayyit nyani ambaye kwamba maiti yakuyala min alhayy chimes na kwamba ni Allah. Waman nyani ambaye kwamba yudabbiru al-amra nyani ambaye kwamba kuamrisha ambaye kwamba kaunini ambaye kwamba fasayaquluna Muhammad ambaye kwamba na kulonga ambaye kwamba Allahu Mwenyezi Mungu ambaye kwamba ni kazi yake. Faqul Muhammad ambaye kwamba wagambe afala tattaqun wa yahkumuhu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maana kwa wahi hamku Islam. Wahi ambaye kwamba hamkumuhu Islam. سبحانك اللهم ربنا بحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك ان شاء الله تعالى عشرة شمال ياهو نتشوانلو باذن الله تبارك وتعالى.